alikuwa kama ndugu yangu tena baba yangu. Alikuwa ananipenda. Vile nilikuja kwa hii boma, alinikaribisha vizuri sana. Hakuna siku yenye amewahi kuniita jina. Ananiitanga tu Mama Rupu Omuhana wani. Amenipea heshima sana. Hata na mama. Hakuna siku yenye hata sijui kama wananijua jina. Sasa kwangu niko na usuni, lakini mtuweke kwa maombi. Majina naitwa Julia. Amjambo ni wote. Amjambo kanisa. Na wale wote ambao wamekuja kutufunga mkanda kwa ajili ya matanga ya mzee wetu, papa yetu. Mzee alikuwa mtu wa maana sana, na hakupakua mtu yeyote katika familia. Alitupenda sisi kama watoto wake, na tunaomba mtuombe tupate nguvu wakati huu wa msiba, ili kwamba tuweze kurejea kwa shughuli zetu za maisha tukiwa na nguvu. Barikiwe sana. Kuna wale wageni ambao nimetembea nao kutoka Kakamega, watasimama tu wafanye mkono tuwaone. Kwa majina naitwa Peter. Mungu aweze kuwabariki. Nilikuwa nimesahau kitu moja. Nilikuwa nitaka niko na watu wa chama yenye natembeana nao, nilikuwa kama mane miaka aliniwaweka salama. Alafu niko na dadangu hapa mmoja, anaweza tu kuja muona wasalamie kwa naye. Kwari kuborora ranga bantu bandi tanu ikirano. Okay, Bwana asifiwe. Try the living of the Lord. Bwana asifiwe. I want to say my speech about my uncle very briefly. Because my uncle was good. Today I am here. This is my uncle. He was like my father. He was like my mentor. I want to thank God because of Mama Lois. Together with a family, entire family. Mama Lois, pole sana. We have struggled with you at Maseno. I want to thank you. God bless you. Na mimi nataka nikuambie Mama Lois, ango yangu ako na ubaguzi. Kama ango yangu amelala hivi, na tumusike na tuende. Ango ako na ubaguzi. Ujifunze kuwa na hiyo roho ya kupeana yenye ulikuwa unapeana. Bwana asifiwe. Ulikuwa unapigia wageni chai. Nimekuwa nikikuja kwa boma yako unanipigia chai. Hapo ulikuwa unanipakua kama mtoto wenyewe. Leo nataka nikushukuru. Rita nataka nikushukuru. Elikana nataka nikushukuru. Watoto wote makazini wangu nataka niwashukuru kama sitakuchaja. Nimempoteza rafiki yangu. Nimekuwa nikikuja kwa hii boma kila mara. Rafiki wangu amekuwa amenishia kuku. Elikana, this is the right time for me to speak because we have come to moon. Nataka niseme ya kwamba mimi niko na kuku yangu wako hapo. Koko wangu pele, simama please. Simama tuwa kuone. Huyo ni shosho yangu, namheshimu sana. Na mimi nataka niseme jambo la mwisho. Mimi ni mtoto mtoko. Kwa sababu nimekuwa nikikuja hapa Wemtete. Kila mara nikikuja tu hapa Wemtete hapa Wanakhale, nakuta mtu amekufa. Nataka niombe msamaha, niombe Mungu msamaha. Mungu, kama tulikosea, kama wanadamu tulikosea. Hiyo ugonjwa haikukua ya kawaida. Niomba yako kukua mgonjwa, kukua hivi. Si mgonjwa ya kawaida. Kama niwe mwanadamu ulikaa mkutano uangamize bomba yangu. Leo hii nakwambia kama mtumishi wa Mungu, kama unataka kubarikiwa badilika, na kama unataka kubadilika naomba maombi mawili. Aidha Mungu akuchukue ama uokoke. Mungu akubariki. Wana kanisa, Hello.
Hello. Hello. Wanakhale.